Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya AR Missional? Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye channel yetu. Kama kawaida yetu, hatupoi hatuboi. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama subscribe, na kama tayari umesha subscribe, asante sana kwa support yako. Naomba utazame video hii hadi mwisho, nawapenda sana, karibuni kuenjoy.